Shina bethe bebu jinaambia venya nakaa leo. Ah, vile unakaa? Eh. Ah, leo unakaa tu poa. In fact kama mtu ingekuwa possible kudate mtu mmoja mara mbili, ah ningeku kudate times 5. Ah, kibe bwana kanga na joke. Ah, nilizali yango hivyo. Hey. Funny romantic. Mary? Yes. Sasa? Poa sana. Eh, hey, umepotea hai sana. Unakuanga huku tu. Ah, nasikuwa nangi. Nakuanga huku. Na sisi tumefika hapa matembezi kidogo. Eh, hapa tu. Mimi naenda pale hivyo tu. Eh. Oh, hiyo ni pona uko smart leo. Thank you. Ah, welcome. Sana. Bebu hiyo ni nani? Huyo ni bitch yangu anaitwa Mary. Bitch yako Mary huyo bebu unamhug for more than 1 second. Kama nimenyamaza tu hapa kama mjinga. Kuhug mtu for more than 1 second. Kwani kuhug mtu ni vibaya? Si vibaya. Lakini mbona bebe hata uwezi ni introduce se mimi ni demu yako? Kuku introduce tena. Kwani nataka tukipatana kila mtu kwa barabara naanza kuku introduce. Tukipatana kila mtu na kuku introduce mpaka tukipatana wazimu na muita wazimu, wazimu, wazimu kuja huyu ni dia demu yangu. Kama oh. unataka kujulikana na kila mtu ngoja siku ya harusi. Sasa bebe unanishautia, si ndio? Hata bebe nikasikia ukimwambia, uko smart. Mimi nimekuuliza tu sahi ukaniambia aje. Uko tupo. Sasa mambo mimi sija kushautia. Alafu tena kwani kusalimia mtu na ni best yako kwani hiyo ni vibaya kusalimia best yako? Okay. Si vibaya, si ndio? Unaenda kusalimia kila mtu kwa barabara kwani wewe ni mwanasiasa. Na kampeni zishapita. Cheki. Unaona hizi drama zenyu unataka kuleta hapa? Mimi I will not tolerate them. In fact, they are dead on arrival. Ni twende penye tulikuwa tunaenda ama ubaki hapa ama urudi. Tumi I will not tolerate that. Una hizi drama gani unakuja kuniletea hapa? Baki hapo. Sasa bibi umekasirika. Bibi. Sasa bebe umekasirika. Hata siwite ubaba si tuende. Akiwo e bebe. Kwani hadi tulikuwa tuende mguu bebe. Basi ni ngoje. Bebe. Bebe basi tu ni ngoje tuende na wewe.